Wetu mwendazake mzee Masit chumiot mwenyewe, our Right Honorable Prime Minister Raila Omolo Odinga, Sudi mbunge wetu wa Kapseret, women rep wetu, governor wetu wa zamani, waheshimiwa wote, viongozi wote, na sisi wote, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ongeyagatiki angatiliki kwa saite. Bwana asifiwe. Bas, nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya county nzima, kwa niaba ya yangu binafsi na kwa niaba ya family, kusema poleni sana. Tumekuja hapa kucelebrate maisha ya huyu mzee Masit. Mimi kama governor wa eneo hili, tunajua huyu mzee kazi yenye amefanya. Mimi ni rafiki ya watoto wa familia hii, kiwemo chief, kiwemo kolo, ikiwemo kubiego hapa, ni rafiki yangu na wale watoto wengi na wajukuu wengine. Tumekuja tu leo ili tusindikize na tusherekee maisha mazuri ambayo mzee huyu aliishi. Pia ningependa kukukaribisha sana Right Honorable Prime Minister Elgeyo Marakwet County. Officially, tangu broad-based government ni funguliwe, wewe umekuja Elgeyo Marakwet County, tupigie makofi tafadhali. Ningependa kusema kwamba huyu mzee was a serious trailblazer on how things should be done and how a typical Elgeyo Marakwet resident, a typical KU, lives, invests, na anafanya kazi yake. Ukitaka kuelewa mkeyo anakaa namna gani ama mtu wa Elgeyo Marakwet anakaa namna gani, you don't have to waste time. Study the life and times of Chumiot mwenyewe. Kama unafaa kujua jinsi biashara inafaa kufanywa, shamba inafaa kununuliwa, na hata kama unataka kujua shamba iuzwi kama vile kamlesh karibu ananyongwa, you actually have to study the life and times of mzee. Kwa hivyo familia, you are the most lucky people. Familia mpaka wajuku, mpaka magachare tukun, utinye bahati, amu utinye chita, atinye kieleleso, nukiogiri, aguigona Jehova, wakati mrefu sana na yeye. Damuwa yuwa kujitokul, chichangji miu, kukwani, mamichi ni muwae, lakini damuwa yuwa pika kukwani, tukun, kwa shangosa na wakule pik chichang, kwa maa itangut masazi 40 years, maa itangut masazi 45 years, mae tangu take anego ni nyuko 60 kugiwa atinye 60 kwa hivyo lao kichuku manai amagas lakini akwe kuguna Jehova a hooping 108 years with a trailblazer agmagmata yo koki magma yo atiji dagi mayo at kite mo ile mamiki ni gararan gigir lakini huyu ni alikuwa investor, alikuwa mzee wa mawaidha na akawapatia for over 100 years. There is no other lecture room. Hakuna masomo mengine mtawai pata inashinda hii yenye Mungu aliwapatia. Kwa hivyo take care of it and use it well for the betterment of your generations na watoto wenu wote. Kwa hivyo nawatakia mazuri kama familia agao mwachinyu. Minga lektiki kwa kwa kolenjin. Akwa meja asomo ngomini ngetapke vigapka. Poishe chu kukitofauti. Na mimi nilikuwa director ya cooperatives. Na nilisoma vitu yote ya cooperatives hapa kwenu. Hii wazee hawakukua na wivu, hata walikuwa na shika mwingine college mimbaret ni mishamba mamuji ya nyo pial college ngeva Uganda ngana mahati nako Uganda agimengen kolo nondi ni kopeke iyo ni aje rahani juu uta uge kiri teri teri kia gila pake iyo panande pakupsigis ponde nukure rahani ni gimi un kuki nondi lakini kipendito kol Uganda akponde nukupakwaldo. Uganda na saa hii ni mwuchi kijana ya ndipo jipkoria kwa hivi yazi kutoguni nipo ilirithi. Kukipe poichu kambala. Ameja hasomo kusiria ngiri chichitabu kukwit ngatkong. Ako mwajibi kapelgeo Marakwet. Amuwa yungila mali. Kusiri ngiri chichitabu kukwit ngatkong. Nika mwaya sudi. Kupeni kila kitu kumetanya uwezo yae ngumatikung. Kupeni kila kitu na chichitabu kukwit. Ngokol nyanya akonde kulene tionde no. Sachet nogo kograngunen kusigap nyanya agonde ukuta kule ibibirpija noto agiyoktil rit kibun nyanya choto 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 agigon ngokol viasi agiyero kule kuibune intel pole pole agoyunda pial choto agigol choto mabrin awezo kupika ngomet la kwenye lurit elurit polytechnic ngojita ofis ni registra ile chebiosa lo komi unda ko boyoni ko gojine lakwet kule chukule lakwet majo kwai lab technology kule inde yone nyugo lab lab lab
kutun kone kulenga kiai ngarege mamiki hata kupiga lakini iyo utakuwa umetumia ili usaidie watoto wako wapone kusiri tubishai kutoile iyo mse na renga siku hizi meweka gari yake kio juu akinunua gari chunguza alinunua kwa pesa gani kama ni aviaze panda viazi kama ni apareto panda pareto na ufuate lori ya pareto ikipita itachukua yake na kama ijachaa watachukua ya jirani kwa lazima koelewa na lakini ngatkong ak tubishit ak chita kapan nitinye pendit kowarge mesirege kung gigiri ang kutsai kawit kita kan lahok cho gigiri chini nyesiling dugu gigiri kile yan oto gigiri chang kundi gigiri kile yan oto kama chike sare gamu ayuwa mi mehet ni mi gonyuni kigiri por chang kut lahok cho kile jing gigiri maskin ni kukara haran seiti kusir chini mogoriyo Rama sit ni poyon ni kugi por chila kuk chiyo ligi mali kwa chiyo kima chikele jina nyo hacha hacha tapi kutokuno to kumutai Aku mau iwak, alijak aku kiri cikai ngalek cikum iya. Kita mau iwak kat kini alijak tuun tuin itu hari tu komandara bruto. Kini ni 24 akta manju, komandara bruto agak putar kau maskin. Kira orang ini pik picu, kutamu lagi yang ngunyut tentang kau kiri cikai somse ibu kap kau lenjin. That is why nengil gini mara kuat, ni mepiti ya syariah ya aku sema mambo ni matatu. Lazima ukuwe na nusu eka ya cash crop Na kama hauna ukuwe na ngombe ya 15 liters. Na kama hauna hiyo kuku 50 at least uanze kujenga mali. Na kama hauna hiyo tunagawa poi poi hiyo into two. Iwe jigetamba prison. Itep jige oloto ngie walaksa inyu. Amune nimeona hatari hapa mbele. Nimeona hatari hapa mbele ya umaskini. Ngoi tu maskini tsu titirje tayun amage tinye uwezo amage tinye ngachare. Kirir tusi nyalil nugure nyalil sesi. Kasa mok picture ungeke shige agogaswa amoi kiongozi ni ngwang na tayari mimi na masit nimemaliza deni yangu na mzee chumia na hii group yake yote mimi nimerudisha pareto ile ya zamani kama hujapanda ni shauri yako ukikutana na chumia kipsengwet kutepe maswali kolo kigali ame kasanga la governor tikita iko mwa ango paste ya jitun go soma ni list kipsengwet andui nigiri soma ni gelo ngojit kama sin amekuwa ajichu kwa hivyo kwa baba nilikuwa naambia wewe umefanya kazi mzuri And we really appreciate the good work you have done. On behalf of the leadership of Rift Valley and on behalf of the North Rift region, where the president comes from, we are very humbled by the great job you did to save Kenya from the precipice. Ulirudisha Kenya kutoka mahali pengine ambayo atungejua leo tungekuwa tunaelekea wapi. Kwa hivyo baba, you have our total support with the president to change Kenya. Mimi kama governor wako, governor wa president, we want to tell you that your vision and the vision of the president to unite Kenya is what we want to transform this country. Wakati sisi tunataka Kenya ikuwe na mafactories, sisi tunataka kuwa mkabila. Wakati mtoto ni maskini, wakati mtoto ana chakula, ajui kabila. Mtoto ajui hata mama yake ni kabila gani, mtoto ya 2 years ajui baba yake ni kabila gani. Kwa sasa tushikane mkono tufanye kazi kwa pamoja. Baba unajua wewe sasa sisi mimi nilikuwa mrengo mwingine na Sudi kama vile nimesema hapa. Baba wakati unapanga panga maneno yako kidogo unafanya engineering yako. Baba wewe chunga hiyo watu yako iko mkubwa yangu ya zamani hapa Governor Tolgos tulikuwa naye mrengo tofauti iko huyu mtu amekaa na wewe kabisa ukiuliza watoto nani ni mtu ya Raila kwa Elgeyo Marakwet. Anasema tu kako hedge. Hakuna hata mtoto ya class 1 anajua hii ni mtu yako pia. Hao wawili na tuko na wengine hapa wote. Alafu baba unajua bado sisi tuko na mzigo pia na mheshimiwa Sudi na president hata ukipata president wakati mnapanga panga maneno niko na mtu anaitwa Giptanui ako hapa na niko na mtu huyu anaitwa Kamlesh mahali majina yake yanabadilika kulingana na ile pesa yako naye. Saa hii anaitwa Rono tu peke yake. Kwa hivyo baba Hii watu wawili na wale watoto wengine wote wa nyumbani. Tuko na professionals hapa naona madaktari hapo nyuma kina Cherop. Tuko na professionals ya kutosha. Tunataka utusaidie. Finally baba. I can imagine because I have buried my parent before. Nimezika mzazi yangu hapo nyuma. I can imagine the pain in the heart of our daughter Irene when the funeral of her own she has no other father. Ako na baba mmoja peke yake. Hata mimi I got the privilege ya kuweka mchanga kwa kaburi ya baba yangu. I can imagine she is not here
ili aweke mchanga kwa kaburi ya baba yake. I think hata sisi labda kondoo itakuja kuchinjwa mahali wazee, so that we are all cleansed, because it is not right before God, it's not right before man, and it's not just. We are requesting you baba, ukifika ukipata rice uzuri huyu msichana wetu hakukua na makosa yeyote ambayo tunaweza sema alikuwa amepiga mtu. Kwa hivyo ukipata rice muombe ya kwamba mtoto wetu arudishwe aje nyumbani aje afanye kazi yake. Kwa watu ya Chepkorio, poleni sana, Mungu awabariki. Nataka nichukue fursa hii sasa. Akamaja atrino agotelelsa mpo ande koribe tungarita kana ka sams. Amaje getelelsi tukul. Nachukua fursa hii sasa. It is now my singular honor and responsibility to invite the right honorable Baba Ogwambo Raila Amolo Odinga, the next AU, the next